Watu wamezoea kutumia baba vibaya. Kweli kabisa. Wakizungumzia inafaa wazungumzie kuhusu swala kuu la inji. Kwa hali ambayo uchumi ambayo wa inji tunapitia. Okay. Natembea kutoka Rongai, habari gani? Good morning. Morning to you. Idi. Mimi nilikuwa nataka kuongelea mambo ya baba. Baba ni mzee mzima na mimi naamini yeye mzee 100 kwa 100. Hii maneno watu wasishinikize mzee tu hatuwezi weka signatures tu maneno yeleweki tu nini mzee ayosome report mzuri mtu asishinikize mzee. Sasa mzee ndiye alifanya mpaka hii dialogue ikakuja hapo. Na asisukumwe na mtu. Mzee anajua ile shida wa Kenya wanapitia, anaelewa ile muziko inaandama wa Kenya. Ni mzee mwenyewe asome hii report atuambie hii kitu imekubaliana kwa sababu ya hii na hii na hii. Na hii inaweza ikataa kwa sababu ya hii na hii na hii. Lakini si kila mazagaro kusimama na kusimama hatuwezi kubali. Wewe kubali aje? Sababu wa Kenya ndio tunaumia. Acha mzee mwenyewe asome hii report polepole na atupe mwelekeo. Kitu ya pili kitu kuhusu hii mambo ya KCB. Wazazi walitumia pesa watoto kufanya mtihani na hii ndio wakumbuke hii ni last KCP kufanywa. Hata sijui ilikuwa haraka wapi watu kuharakisha mtihani kukumaki na wiki moja. Waangalie maneno mzuri, wangoje koti iamue ndio watoto wapate matokeo yao yenyewe. Okay, asante sana. Robert Wangusi kutoka Bungoma, maoni yako ni yapi? Habari bwana Gini. Salama sana. Ya, mimi nazungumzia kuhusu mambo ya KCP. Wanakidi huku hata sisi huku Bungoma tunahofia juu mtoto anaweza kuja jina yake ni Wafula na inakuja na Wafula. So walikuwa wanaharakisha kusaisha batasa, naona hiyo koti iamue hii majibu si ya watoto. Okay, asante sana kwa maoni yako. Elijah Maroko sikupati, pole sana. Pastor Henry, habari gani? Mzuri sana Gidi na Ghost. Ungependa kusema nini? Gidi, kuna kitu moja ambayo mimi nataka kuelimisha wazazi na driver wa kwa barabara. Msimu wa Christmas Gidi, mimi kile kitu nitaambia madereva, kazi huwa iishi na kazi iko. Gidi, driver wajali sana maisha ya watu. Unapata mtu anaendesha gari mbio afike kama Western arudi tena apange. Gidi, tunaomba sana hii miezi imebaki, tafadhali wasitupeleke katika hiyo njia, na tunawaombea pia maabiria. Gari kama imejaa usiambiwa atiingia usimame ati fulani atashuka mahali fulani. Ni Pastor Andrew Akare. Okay, asante sana kwa maoni yako. John kutoka Chimoi, habari gani? Nzuri sana bwana Gidi. Ungependa kusema nini? Mimi nangependa kusema hivi, ukiona mambo ya mtihani imeingia pia mahakama, inamaanisha kwamba kuna shida mahali. Manake ukiangalia ile petition ambayo imewekwa kotini, there's some irregularities. Na hii ni mambo ambayo huwa tunaipata tu kwa mambo na uchaguzi tumezoea hapa Kenya. The irregularities mara nyingi huwa inakuja wakati kura zinakosa kuhesabika. Sasa ikiwa waziri wa elimu ananisikiza vizuri sana, inafaa kwamba asichukue ile system ambayo Matiang'i alitumia, yeye afikirie kwamba anaweza kutumia ile system kutoa mitihani haraka. Manake haraka ile ambayo alikuwa nayo kutoa mitihani ya KCP imeonyesha kwamba he is very much incompetent, sababu wazazi wanalalamika, na manake hii ni KCP ya mwisho. Ako na miezi mitatu kufanya verification kulingana na NEC ili atoe tena matokeo upya. Lakini tena ukiona kwamba amepanga tena mtihani mwingine ya KCP in January kwa wale ambao hawakufanya KCP, inamaanisha kwamba ile haraka ambayo serikali iko nayo ndio ile tu haraka ambayo walikuwa nayo katika uchaguzi pia, sababu this is just exactly what happens in regards to kwa wakati wa uchaguzi, ndio hiyo inakuja kwa mambo ya mitihani. And I don't believe if the courts will give a good verdict or a good solution towards the education kwa imeingia kotini. Okay. Asante bwana Gibi. Asante sana kwa sauti yako hapa Radio Jambo. Maikule kutoka Matungu, ungependa kusema nini? Habari ya asubuhi kitu na Ghost. Salama sana. Asante sana, ni Maikule chini ya Msambo kutoka Matungu. Acha mimi nataka kuongelea hapo mahali pa mtihani bwana. Huyu waziri wa elimu Ezekiel Majoku, wakubali tu warudie kusaisha hiyo mtihani ili wazazi waridhike na matokeo ya watoto wao. Najua mzazi kulipa tu school fees yote alafu mtoto atoke tu shuleni hivyo hivyo pia ni mbaya.
Okay, asante sana kwa maoni yako. Kimomo mae kutoka Lugari, ungependa kutoa sauti yako? Ningependa kutoa sauti yangu ndugu yangu. Kuhusu vile mzee amejaribu kusema kwamba taste atatoa uamuzi wake. Plus na watu wazimio. Mimi pale mtu mwenye nimekosoa sana ama mwenye nikekosoa sana ni mheshimiwa Eugene Wamalwa, kwa sababu alikuwa kwa zile kamati. Na kama alikuwa kwa hiyo kamati, ilikuwa inatakana kwamba atoe pendekezo lake la kusaidia mwananchi wa kawaida wa chini. Kwa sababu yeye vile amekuja kwa ground ameona kwamba wananchi wa kawaida wa chini amesema zile kwamba katika mazungumzo yao hakuna penye mwananchi wa chini amehusishwa. Amehusisha tu na watu wakubwa kubwa kule. Unajua ni aibu sana wewe huko kwa hiyo kamati. Na tena wewe ndio unakuja kusema kwamba ukubaliane nayo. Sasa angetoa maoni yake pale, kwa sababu wacha sisi tungoje mzee atatuelekeza wapi, tuone Wakenya tunaelekea wapi. Kimo mambo kama hivi. Okay, lakini kile ambacho Wakenya wanafaa kuelewa kwamba in any dialogue ama katika mazungumzo, kila mmoja huwa anavuta pande yake, alafu kuna compromise Kuna wale ambao wanakubali ya wengine na wengine pia wanakubali ya wengine. Kwa hivyo au kuna vile unaweza fanya mazungumzo alafu mambo yako yote yakubaliwe. Kuna mambo ambayo serikali haikuwa nataka lakini imebidi wakubali kwa sababu ni compromise. Kuna yale ambao pia Azimio haikuwa nataka lakini inabidi wanakubali kwa sababu ni compromise. Na hiyo ndio mazungumzo. Inaitwa dialogue Kila mmoja anatoa anasema yake, hii anakubali, huyu mwingine pia anasema hiyo siwezi kubali, ama mwingine anasema okay, kwa vile umekataa hii basi wacha tukubali na pia hii kidogo pia uniongezee kidogo. Ni kama kutongozana na hiyo mazungumzo gidi hata mimi mwenyewe sijaridhika nayo kwa vile nilikuwa nikisoma vile mambo inafanyika. Ukiangalia mazungumzo ni kama tu wamekubaliana nafasi za uongozi katika hiyo dialogue. Kutakuwa na nafasi ya prime minister, kutakuwa na nafasi zingine ambazo zinabuniwa za kisiasa. Lakini cost of living haikuangaziwa, na ndio kwa sababu unaona imeangaziwa ni vile haijaangaziwa kama vile ilikuwa wengine walikuwa nataka. Yes. Kuna compromise kidogo. Imeangaziwa kwa mfano wamesema kutakuwa na huge government cutting, budget cutting, yani kwa masuala ya matumizi. Hiyo ni mambo ya traveling na mambo kama hayo. Ni vile wengine walikuwa nataka VAT iondolewe. Yes. Unaona? Kwa hivyo compromise imekuwa katika hayo mazungumzo, wakasema okay, kama mtaki kutoa taxes basi punguzeni pesa ambazo mnatumia kwa matumizi, kwa mfano kama ni traveling na mambo mengine pale. Kwa hivyo ni compromise kwa sababu mwingine amekataa. Serikali imesema tuwezi toa hii 16% kwa sababu tayari imepita bungeni. Sasa Azimio anasema okay, kama mtaki kutoa hiyo basi punguzeni nini? Gharama ya matumizi ya serikali, na pia muweze kuweka structure za serikali zisiwe za kutumia pesa nyingi. Ni kama ni kuelewana. Na hayo ndio labda imetokea pale, lakini kuna wengine watasema hapana, turudi tena tukae ngumu ili hiyo 16% iweze kuondolewa na mambo kama hayo. Apora kutoka Kayole, habari gani? Ungependa kuzungumzia swala gani? Mambo mawili kuhusu historia ya mtihani. Jambo la kwanza kile ni hili. Kenya umefanya elimu imekuwa ni kama biashara. Elimu imekuwa ni kama biashara. Ukiangalia wale ambao wanateta sana jiji katika huu mtihani ni watu wa private school. Na private school wanajua kwamba shule zao zisipotoa performance nzuri mwaka unaofuatia intake huwa ina reduce, kwa sababu watu wanasema kwamba shule haipitishi watoto. Wanapoteza. So, hapo ndo penye shida kubwa iko. Huenda wamejaribu kumanduka kule katika NEC wameshindwa, matokeo yamekuja mabaya, na ndio maana wanaanza kuteta teta. Jambo la pili hivi. Hapa katika NEC tupeane muda wa kutosha wa kupata mtihani. Hii stoki ya kuharakisha sana inaumiza. Watu wa maku tu vizuri mtihani, wakisha maku wa verify, wakisha verify, watoe matokeo. Wache haraka mingi, haraka, haina baraka. Lakini kumbuka ndio ilikuwa mtihani wa mwisho wa KCP, kwa hivyo huenda ya mwaka ujayo itakuwa tofauti. Hata kama ilikuwa ya mwisho, tunge tu polapole. Kama ni ya mwisho, inapoto ni polapole kabisa, kwa sababu haraka kule mbele. Imeenda. Haya, asante sana. Susan kutoka Nyahururu, good morning. Good morning. Nilikuwa tu nataka kuongeza niseme hii mambo ya mtihani. Sasa kusema ati shule so machogu pia asilaumie sana. Hizi shule tunajua zinapenda sana watu kupita. Alafu mimi nataka kusema kuhusu hiyo ripoti. Watu wamezoea kutumia baba vibaya. Baba akiomba kura aongee vizuri, macho hayalii. Lakini sasa hivi